Kami sasa masuala ya afya ambapo waziri wa afya Suzan Nakhumicha ametoa wito kwa Wakenya kujiandikisha na mamlaka ya afya kijamii pindi mchakato wa usajili utakapoanza baadaye mwezi huu. Kufuatia jaribio la usajili wa kidijitali katika kaunti ya Marsabit ambapo pia alisimamia sherehe za 20 za siku ya wachangia damu duniani, Nakhumicha alisisitiza kuwa maandalizi ya usajili na uzinduzi wa huduma ya baadaye Julai mosi yanaendelea vizuri. Abigail Wanyama ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Nakhumicha amewahakikishia wananchi kuwa wakishajiandikisha kwenye bima mpya hawatalipa pesa yote wakienda kwa hospitali ya ngazi ya pili na ya tatu. Na katika hii bima mpya pia, ukishajiandikisha, ukienda level 2 dispensary, level 3, hatutarajii ulipe chochote. Itakuwa bure. Lakini ukienda level 4, level 5, tunatarajia tuanze kulipa. Na Wakenya, tunasema kulipia bima ya afya, kila mtu atakuwa analipa 2.75% ya income. Kwingineko, askofu wa kanisa la Katoliki la Machakos Norman Kingo anashutumu serikali ya kitaifa kwa kulemaza hospitali za kibinafsi nchini Kenya. Kingo anasema kuwa kushindwa kwa mfuko wa taifa wa bima ya afya kuwalipa wahudumu wa afya ya kibinafsi kumeathiri vibaya uwezo wake. Tena upige kura, tuchague mtu ambaye ana shida na kuingize katika shida, alafu huyo niambie tuombe. Sasa naomba tufanye nini? I know some counties where over 50% even up to this day the health care is provided by the church, but you still find the government with its policies that do not support these facilities. So we pray that is our prayer, our leaders, as you pass your laws and the laws of this country, please let us be reasonable. Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, runinga ya Tandao.